Gachororo hamjambo. Thiko ya kere kaunti-ini ya Kiambu, mutongoria wa ngwataniro ya Kenya Kwanza William Ruto na mutirithia wa keri Rigathi Gachagua matwikanitie icigo-ini cia ubunge cia Juja, Gatundu ya Muburo, ya Rugongo na kurekereria Thika Town. Sisi kama Kenya Kwanza tunaweka pesa ya kutosha tupunguze gharama ya mbolea. Mbolea saa hizi ni shilingi karibu 7,000. Tunataka tuiteremushe mpaka shilingi 2,000 ndio tuwezeshe wakulima wetu wazalishe chakula ya kutosha, chakula ifike hapa kwa bei nafuu, tuondoe shida ya njaa, kila mtu aweze kulisha familia yake. Mutirithia wa Ruto Rigathi Gachagua oretie aikari ma Kiambu ugacokeria Ruto guoko na njira ya kumubekura kona ni anyitereire President Uhuru Kenyatta kithurano kibetuku riria amubataraga makiria. Turenda atiriri njambeno niyo ina mubango wa kugwithia mutu na maguta ma kuruga irio na thabuni, ona inywe mwena ng'aragu ka mutire nayo, koguo mwena gitumi gia kumira rucini tene muthure mundu ri okurunga maica manyu ahote gutuma mugure irio, na gutire mundu ungi ungihota gwiciria maundu ma mundu wa kawaida tige William Samoei Ruto ogete Kenya mangikamuikiria kura ta president wa gatano agatigirira rubonge rwa ugiteri ni rwagacirithio na njira ya gutigirira maobitha ma borithi mari na musara wa gikiro kia iguru na kundu kwega gwa gukomo niguo mathie na mbere na gutungatira muingi. Askari wetu wa polisi watakuwa na heshima, watakuwa na kazi ya muhimu ya kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha katika taifa letu la Kenya. And as Kenya Kwanza, we are saying our policemen and women must be equipped so that they run a professional police service. Atongoria aria maumagaritie Ruto imathero-ini ria kura Kiambu merete muingi Ruto niwe uri na kibonia kia mathina mao maria ni pamwe na wagi wa mawira na guikurukia thogora wa muturire. Sisi tunaangalia wakulima, bei ya fertilizer before Christmas itoke 6,000 irudi 2,500 kwenda chini. Pia tunaangalia maneno ya pesticides ile tunatumia kwa ukulima wa kahawa na other cash crops, turudishe bei chini ndio wakulima wapate faida ya juu. Shida ya cost of living, shida ya chakula bei kuwa juu Kenya hii, hiyo shida ililetwa na serikali ya handshake wakati waliachana na Big Four agenda, wakaachana na mambo ya food security ambayo ilikuwa agenda ya Uhuru Kenyatta na William Ruto. Ametuambia kule juu sisi tutakuwa na mpango wa kuhakikisha ya kwamba nyinyi vijana mutakuwa munapata kazi, anaunda kazi 1,000,000 kwa kila mwaka. Thiko 22 iria itigarite niguo kithurano kinene gitabanio. Munini wa President William Ruto ugite ni wari na kibonia gia gutigirira ati thogora wa muturire ni waikuruka na thi. Ngiribotera Inoro TV Thika kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Masi Wadia wa Mureithi.